Zamaji baada ya Uhuru Kenyatta kuitisha mkutano wa Jubilee Party headquarters za Jubilee huko Kileleshwa, Rais William Samoei Ruto ameweza kuzungumzia hilo. Kama vile unaona hapo kwa screen, Rais William Samoei Ruto akiwa uko Kakamega amezungumza na kusema kwamba wakati Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta walifanya handshake mwaka wa 2018, akasema kwamba wao hawakufanya maandamano, lakini pia akasema kwamba itabidi sasa wangoje mpaka mwaka wa 2027 kwa sababu hakuna chochote kitakuwa kinafanyika. Mtazamaji, unafahamu kwamba viongozi wengi wa Kenya kwanza wamekuwa wakimshtumu former president Uhuru Kenyatta wakisema kwamba yeye ndiye amekuwa akifund ama akisupport ama maandamano ya Azimio la Umoja ambayo amekuwa akifanyika, na sasa inaonekana huenda sababu Uhuru Kenyatta juzi alikuwa na mkutano katika pia ameweza kuitisha mkutano uko Kileleshwa ili kukutana na viongozi wa Jubilee Party. Mtazamaji, viongozi wengi wanaendelea kumshtumu Uhuru Kenyatta wakisema kwamba anafaa kuacha mambo ya politics kwa sababu tayari ni retired president.